Unakuja kufanya nini nyumbani kwangu? RK, usinifikirie mimi vibaya. Sihusiki kwa chochote. Unajua, nilikuwa nakupenda sana. Tena nilikupa nafasi ya pekee katika moyo wangu. Na nikijua kwamba wewe ndio mwanamke wa ndoto zangu. Lakini matokeo yako yamekwenda kuchoma moyo wangu kwa vipande vya misumari ya bati. Tena bila huruma unadiliki kunilaza barabarani kweli? Unamaanisha nini kukulaza barabarani? Haraka, wewe sikuelewi. Sikia. Wala sihitaji maelezo mengi. Kwa sababu tayari nilishajua kwamba wewe ni mchawi. Sikuhitaji tena katika maisha yangu. Na wala sitaki hata kukuona kwangu tena. Kwa hiyo, naomba utoke nyumbani kwangu. Toka. Arake. Leo hii mimi nimekuwa mchawi. Unaniita mimi ni mchawi kweli? Kama unanitafutia sababu ya kuniacha. Sawa. Nashukuru sana. Ila mimi nilikuwa nataka kukuambia tu kwamba nina ujauzito wako. Ndiyo Rake, nina ujauzito wako. Nimekukaribisha ndani kwangu ili unijibu maswali yangu vizuri. Umesema kama mimi nilikupa ujauzito. Hebu niambie. Ni lini mimi na wewe tumekutana kimwili? Siku tulolala wote ukadai kwamba umechoka sana. Mimi nili nilikubaka. Yani, ulifanyaje? Nilikubaka. I'm sorry kama nitakuwa nimekukwaza. Ila tambua tu, mimi nakupenda.
Umefikia wapi? Kazi imeisha boss. Andaa tu form za kusaini muda wote, saa yoyote, wakati wote atakuwa tayari kuungana na sisi. Una uhakika? Niamini mimi. Cha kufanya tu jifanye kuwa rafiki yake. Na usimuoneshe ukali. Kuwa mpole. Hili aungane na sisi. Ah, kuna kile chote ambacho unachokihitaji? Hapana. Ya leo kuna kazi maalum nda kuifanya. Unapaswa kuwa makini sana na mienendo yako. Jana nilienda kuongea na mchungaji. Ameniambia mambo mazito sana. Na kama usipokuwa makini mwanangu, shetani atakushinda. Kuhusu hilo sijali mama. Mimi namuomba sana Mungu na nasali kila siku. Tena nasali kwa bidii zote. Mimi sikatai kuhusu hilo. Ila ninachokuomba, kama umechukua mali na pesa za kishetani, zirudishe haraka ili ujitoe kwenye hayo matatizo. Mama, mimi sijachukua mali zozote za shetani. Na kama unazungumzia labda kuhusu ile gari ambalo nilikuja nalo siku ile. Ile sio gari yangu, nilikodi tu kwa ajili ya kunisaidia kufika nyumbani kwa urahisi. Mwanangu, mimi nakupenda sana. Na sina nia mbaya na wewe. Sasa kama unaona nakuingilia kwenye mambo yako, haya, endelea kukubaliana na maagano ya kishetani. Vipi? Safi mambo. Poa. Kulikoni tena? We nawe, kuwa romantic basi. Yaani ukiniona mimi sijui unaona kama umeona kitu gani. Au mimi sio mwanamke? Sijasema kwamba wewe sio mwanamke. Ila nimetaka kujua ni nini kimekuleta hapa. Leo nina jambo muhimu. Kwa hiyo ni vyema kama utanikaribisha chumbani. Kwa nini sio sebuleni na chumbani? Hata sebreni ni sawa, ila ingekuwa mimba zaidi ungenikaribisha chumbani. Nimekuja nazo. Leo nimeona nikufanyie surprise. Leo ni siku nyingine sana kwangu yenye furaha.
yako, ningependa tujumuike wote. Na maanisha, leo ni siku yangu kuzaliwa. Oh. Unaonekana mpenzi wa waini. Shia. Umeka nini mu? Usijaribu mpenzi. Nimekuwekea viungo vya mahaba. Nimekutafuta kwa muda mrefu sana. Leo nimekupata kiulaini. Unasema? Rajipe mwenyewe bwana. Nipera. Unataka kufanya nini? Mara moja tu boss. Mara moja? Unamaanisha kwamba? Niache nifanye kidogo. Hiyo ndo kazi ile kutuma? Pumbavu.